Man is my friend. Yeah. For 18 years. Wow. Oh my God. He came to visit me today. Oh. Uh-huh. Yeah. Alright, very well. What do you want to do? What do you want to do? Kuja tu. Mudu wako ndio. Anasema ni mpange mapema kuna bahari anaenda. Ni sawa? Ni sawa. Wajana ni rafiki yangu anaitwa Mchangi. Tuliagana na huyu Mchangi. Tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana ninampatia giri moja. Sasa ameniambia amegoja kutoka saa 4 na kuna bahari anataka kwenda. Na ni sawa, si ni sawa? Ndio mbona wagaitu kwa yaria. Todo ukimwona inyarale na 11 mweli. Ndio yeye yebono.